And I'm feeling good. I'm feeling good. I'm feeling good. Miss Nina, we thank you. We thank you, we thank you. We thank you so much for blessing us and gracing us with your presence. Mpenzi wangu, unazidi vipi? Utakwenda nini? Siku yako mesha vipi? Mimi hapa nina mainde. Baby wangu yuko vipi? Siku nyingi na kupikia, lakini hazifiki. Kumbe nipa nini mama? This has been Anima Jam Session. Thank you so much. This has been Anima Jam Session, first edition.